Naam, shukrani sana kwa kuchagua Sema na Citizen Jumatano ya leo. Karibu basi tukupashe mengi ambayo tumekuandalia. Jina langu mimi ni Mwanahamisi Hamadi, na tunaanza na taarifa kwamba chama cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za msingi na shule za upili tawi la Samburu kimetishia kulemaza masomo katika shule hizo shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa tatu endapo swala la usalama halitazingatiwa kikamilifu. Kauli hizo zimeibuliwa baada ya kuuawa kwa mwalimu mmoja katika uvamizi wa punde uliotekelezwa na majangili wa wizi wa mifugo katika eneo la Lesidai. Mwanahabari wetu Bonfas Baraza anatuanzia Sema na taarifa hiyo. Ni jamaa, ndugu na marafiki wanazidi kukongamana katika kijiji cha Lesidai, kata ya Tinga, division ya Malaso, Samburu Magharibi, kufuatia kuuawa kwa mwalimu huyo katika uvamizi wa punde wa wizi wa mifugo. Jamii yake imesikitishwa na mauaji ya mpendwa wao mikononi mwa majahili wa wizi wa mifugo kwa kupigwa risasi. Mwalimu ni ndugu yangu, mwalimu wa shule ya upili ya Baragoi. In fact, ako na karibu 1 year tangu ajiriwe na kazi ya serikali. Na mpaka sasa hivi, alikuwa wakati wa likizo alikuwa nyumbani, akifanya kazi ya boma yake, akampiga risasi. Hakuwa na hatia yoyote. So sisi kama jamii, kama ndugu, mimi nasikia uchungu sana. Mtoto tumepotesha yeye hapa. Ni mtoto ambaye tumetumia rasilimali yetu mingi sana, na ndio tunaanza sasa tunakuwa proud kwa sababu ya hawa ndio wanasomesha watoto wa Samburu. Umesikia wewe mchaya kopi atakikwambia mimi nabeba kalamu na kitabu. Tuko hapa kwa sababu ya ushungu ya kijana ambaye ni mwalimu, a potential leader ambaye in future angekuwa kiongozi bora, na sasa maisha yake imepotezwa na ikawa cut short on a barrel of a gun. Chama cha walimu wa shule za msingi na vyuo vya kadri KUPPET tawi la Samburu wakiongozwa na katibu wao William Lengoyan wamekashifu mauaji hayo ya kinyama. Tuko na uchungu sana kumpoteza mwenzetu. Si mtu wa kawaida, ni mtu ambaye jamii imepigania kusomesha kutoka nasari mpaka university. Na ni vigumu sana kusema ya kwamba ati amefanya kazi miaka moja tu peke yake. Aidha, chama hicho kimetishia kulemaza masomo pindi tu milango ya shule itakapofunguliwa kwa muhula wa tatu endapo usalama wao hautaimarishwa. Kama viongozi ya walimu, nataka kuambia serikali, shule ikifunguliwa, kama jambo kama hili ikiendelea, hatuna budi, hatuwezi kufungua mashule. Hatuwezi kuuawa. Hatuwezi kufa kwetu nyumbani. Na unajua sisi si watu wa vita. Tunabeba kalamu, tunabeba vitabu. Tunaenda kufunza watoto. Vyombo vya madola vimeimarisha usalama eneo hilo sawa na kuanzisha msako wa kuwasaka majangili hao pamoja na bunduki inayoaminika kuibwa na majangili waliotekeleza mauaji hayo pasi kuibwa kwa mifugo. Endapo hali itazidi kuwa tete, walimu hao wanashikilia kwamba watalazimika kutekeleza tishio lao, hali ambayo itaathiri elimu ya mtoto mfugaji kwa pakubwa. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, gatuzi la Samburu. Mbali na hayo ni kwamba wakazi wa wadi ya Witu, kaunti ya Lamu, wamelalamikia kutekwa nyara kwa jamaa zao kwa tuhuma za